Huyu mama anakuja, ananishika, ananishikia huyu mzee. Anakushikia? Ananishikia mzee. Aje sasa? Sasa anakuja ananiambia shika dunia, siku anajua nini inaendelea. Shika kama sasa ananilalisha kama mimi bibi. Anakupanua mguu. Ananipanua mguu. Anaanza kunipapasa na hilo ni nini? Mama ndiye anakupapasa? Ndiye ananipapasa. Na wewe nikimaliza kunipapasa ninalia. Hey guys, welcome back again, and this is the Bob Shakula Show latest episode for today. And today I have this amazing guest who has a story to share with you people. Ningependa sana tuweze kumsikiliza, manake I'm so sure we're going to learn a lot today. We're going to get informed many things from our guest experience. Ningependa sana tutege sikio tusikize hadi mwisho. And if you're new to this platform, kindly consider subscribing and even turning on the bell notification for you to get notified each and every day we post our videos. And to make this video reach a wider audience, it starts from you, my supporter. Kama umesubscribe, umelike, remember to like, just liking. Hata kama you don't like commenting, leave a like the video niweze kufikia wider audience, niposa hata usiposaidia huyu mtu ambaye tunamsikiza leo asaidike na mtu mwingine pale nje. Thank you so much for supporting us. I can't get out of saying thank you so much. I would like us now to join and start the video. Karibu sana kwenye show. Kwa majina ni nani? Kwa majina naitwa Nancy Aplot Kerio. Nancy Aplot Kerio. Nancy Aplot Kerio ni jina la wapi? Ni jina kutoka huko Turkana. Baragoi. Baragoi. Nimesaliwa kijiji inaitwa Baragoi. Nikiangalia hapa naona jino la chini. Hiyo ni tamaduni? Hii ni tamaduni ya kwetu juu kama sasa hujatolewa hiyo meno. Julikani wewe kama ni Mturkana. Sasa watajua. Ni uchungu. Unatolewa ukiwa mdogo ama? Unatolewa ukiwa mdogo na unatolewa meno mbili si moja. Ni mbili. Ni mbili. Nyama mnakula aje? Nyama unakula tu kawaida. Ama unaweza ruhusiwa kununua jino lingine? Uwezi. Poleni sana lakini naona unapendeza. Ningependa basi tuanze story yako na utueleze mambo yako ambayo umekuja leo kuongelesha wana Bob Shakula Show. Karibu sana, uwanja ni wako. Sasa mimi nilianza kuchunga mbuzi nilikuwa na miaka 5. Mimi sijaenda shule, sijasoma. Sijaenda shule yote, sijasoma. Ni wazazi wangu wanaishi Baragoi, ni kama mali ni msituni. Sasa sijasoma. Nilianza kuchunga nilikuwa na miaka 5. Nikachunga mpaka nikafikisha miaka 10. Kufikisha miaka 10, kuna mzee mmoja alikuwa rafiki ya baba yangu na ni mzee kama ako na miaka 70. Alikuwa anakujanga. Sasa tunaona hii mzee ni rafiki ya baba, anakuja kumtembelea. Lakini mzee alikuwa anakujanga, saa nyingine anakuja na mbuzi 2, saa nyingine anakuja na 3, saa nyingine anakuja na ng'ombe. Tukaendelea tu hivyo akilatanga mali kwa baba yangu kila siku. Analeta mali. Siku moja analete ng'ombe, siku moja analete mbuzi, kondoo. Ninaona tu mali ya baba yangu inaendelea kukua mingi. Mzee kabisa. Sasa mimi sikuwa najua, sikuwa nafikiria kuna kitu yoyote. Uko unaelewa. Fikiria juu kwa nyumba yetu sisi mimi ndio nilikuwa mkubwa. Ikafika siku moja babangu akaniita. Akaniambia kuja hapa juu. Unaona hii mali nakujanga hapa kila siku? Nikasema hiyo mali naletwa ni yako. Nikasema kwa nini baba? Akasema hiyo mali utaenda kuishi kwa ule mzee. Nikamwambia baba, nikienda kuishi kwa ile mzee si kama umeniuza? Akasema hapana, huko ndio kwako na utaenda kuishi huko. Ikafika siku moja sasa mimi naenda kuchunga, narudi jioni. Kurudi jioni nikakuta hao mama, mzee ako na bibi 3, mimi ndio nilikuwa wa 4. Sasa nikaambiwa sasa wewe Nancy utafuata hao mama. Sasa nilifuata hao mama kufika kwa boma, nikalala na huyo mama mkubwa. Kufika asubuhi nikaambiwa niende nikachunge. Huko kwetu ni mali ni msituni, si mali unaenda yani mali kama Tambara, ni mali pakubwa sana alafu ni msituni. Na una risk maisha. Unaweza enda urudi ama uliwa ama waadui wakuja wakunyang'anya mali wakuue. Sasa ikafika mali siku moja sasa akaniambia sasa wewe utakuwa ukichunga tu kila siku hivyo. Unaenda saa 12. Unarudi saa 12. Sasa kurudi saa 12 naambiwa
Sasa uende uwafikie mzee moto. Kwetu hakuna manyumba mazuri yenye mnasema ati ni manyumba, ani ni mazingira mazuri yenye mnaweza ishi. Tu nyumba tu imejengwa, na hii nyumba imejengwa ni nyumba yenye inaweka karatasi na mnajenga na hii mafi ya ng'ombe mandoro, na si ati ni wanaume wanatengeneza, ni wamama. Mimi ndio mnatengeneza hiyo nyumba ndio mpate mali fulani. Na kwetu si mali ati kuna kitanda ama ni mbuzi kikufa mnachinja mnatoa hiyo kangozi. Mkitoa hiyo kangozi mnaweka hiyo mnakausha. Sasa mkikausha hiyo ndio itakuwa kama mattress. Ndio mtakuwa mkilalia. Sasa ninaambia niende nitandikie mzee kanini kangozi. Ninaenda kuchukua hii kangozi nitandikia huyu mzee. Nikitandikia nachukua shuka na mwekelea juu. Nikiweka shuka juu ninaambiwa endea chakula uletea mzee. Naletea mzee chakula. Wewe ndio unaletea mzee chakula. Ndio naletea mzee chakula. Sasa mimi ndio mdogo huko na niko mdogo hakuna kenye ninajua. Sasa mimi ndio nilikuwa kama mtumwa. Sasa nikikuja mama mkubwa anakuja akaniambia leo utalala na huyu mzee kwa mgongo yake. Nikauliza sasa huyu mzee na kama babangu utalala na yeye aje? Hakuna kitu ninajua kwa mtoto. Wewe ulikuwa kama miaka ngapi? Nilikuwa na miaka 10. Na mzee? Mzee ni mtu kama miaka 70. 70. Sasa nikijaribu hata kulia nini mzee anachukua pimbo ananigonga. Nikaambiwa utalala lazima, nikalala. Siku ya pili sasa venye nililala siku hii nyingine ikafika nikaamuka nikaambiwa nitayarishe niende nichunge mbuzi. Hii mbuzi ni mingi ni kama 100. Na wewe peke yako ndio unaenda na kuchunga hii mbuzi mpaka jioni. Naenda nachunga mbuzi na kuja jioni. Nikikuja jioni ninaambiwa ninakuja na kuni nimebeba na kibuyu ya maji. Na hakuna hata chakula ninaweza kula. Usikia njaa unaweza unabeba tu maji peke yake ya kukunywa. Kwetu kuna matunda zinakuanga msituni. Unaanza kukula hiyo matunda, ukikuliwa na njaa unakunywa maji. Ukikunywa maji at least tumbo italia sana juu njaa inakukula paka imesoya. Tumbo inakuwa uchungu, ukikunywa maji unatosheka. Sasa ikifika hiyo jioni nakuja na mbuzi saa 12. Naambiwa naingiza mbuzi kwa boma. Ninachukua watoto wa mbuzi boma yenye inaingizwa. Nikimaliza ninaambiwa kuja chukua moto wakitie mzee. Nachukua moto ninaakitia mzee. Nikiakitia mzee moto ninaambiwa kujie pelekee mzee chai na chakula. Napeleka chakula. Nikienda kurudi kukula naambiwa sasa wewe utafanya hivi nansi. Utaenda kwa huyo mbaba tena urudi uchukue vitu urudishe. Nikienda naambiwa wewe sasa utalala hapa. Unajua ni nini ulikuwa unakuja kufanya hapa? Nikasema sijui. Wewe ni bibi ya huyu mzee. Nikasema huyu ni kama babangu? Hapana, ni bibi ya huyu mzee. Huyu mama anakuja ananishika ananishikia huyu mzee. Anakushikia? Ananishikia mzee. Aje sasa? Sasa anakuja ananiambia chika dunia siku anajua nini inaendelea. Shika kama sasa ananilalisha kama mimi bibi. Anakupanua mguu. Ananipanua mguu. Anaanza kunipapasa na shingo ni nini. Mama ndiye anakupapasa? Ndiye ananipapasa. Na wewe nikimaliza kunipapasa ninalia. Ikafika hii siku nyingine tena nikaamukia kuchunga mbuzi. Ninaenda ninachunga mbuzi. Ninakuja jioni. Akisha kupapasa huyu mzee naye anakuja juu yako ama? Anakuja juu yangu. Na saa hiyo sijui hata mguu sipanua na nipanua mguu lazima. Mama ndiye anapanua mguu. Huyu ni mama ya nani? Ni bibi ya mzee mkubwa. Bibi mkubwa wa baba yako. Mkubwa. Mama yako hiyo sasa si mama yangu. Mzee sasa si nilitolewa kwetu nikaleta huku kama kuoleka. Sasa bibi ya mzee ndiye anakushika anakufunza hii mambo. Huyu mzee ana bibi wengine. Ana bibi wengine. Sasa ndio ananifunza juu mimi mdogo hapo na Kenya ninajua. Sasa ninaenda asubuhi kufika nikasikia uchungu sana. Hani hii mambo yote sijui ni gani. Inaanzia wapi? Ninaambiwa chukua pimbo uende ukachunge. Ninaenda nachunga na mauchungu niko nayo. Ninaenda nachunga tena nakuja jioni na kuni. Naambiwa Nancy, uende tu tena kwa mzee, uende upeleke moto, uakichie mzee. Najua kwetu hizi manyumba si manyumba kubwa. Hizi nyumba ni nyumba kidogo. Na mzee anajengeango karibu na boma
ya mbuzi. Sasa mzee anakuanga tu hapo kwa boma ya mbuzi. Ametulia hapo hivyo. Sasa nyinyi ndio mnalala kwa hii nyumba. Ikafika sasa wakati hiyo tena jioni naenda mama ananishikia huyo mzee. Sasa ananishikia huyo mzee hivyo nikasoea maisha. Sasa nikajua mzee kumbe ni kama bwanangu. Sasa nikakuwa ninaenda tu nachunga narudi, nikaanza kugonjeka. Kwetu hakuna hospitali. Hakuna mahali kuna hospitali. Hata ukigonjeka unaweza tu upewe madawa hizi za kienyeji. Unaweza kunywa ingine ufaulu ama ukufe. Hakuna hospitali na si mahali ati mnasema mko karibu hata na town. Town ni mbali sana. Mko mbali yenye hata mtu akigonjeka hawezi fika hospitali. Hata ukikufa wanakususia watu wenye wanajua wanasikanga watu. Hapana. Namuka tena nikaanza kutapika nini. Nikaambia chukua tu pimbo uende ukachunge nakuja na 10. Hivyo nikaendelea nimefikisha sasa mimi. Ninaelekea sasa miaka 12. Kashika mimba. Nikaanza kutapika hivyo. Nikakaa hata sijui nikakuja nikauliza huyu mama mkubwa sasa mimi naona kama niko na shida ya tumbo. Hiyo tumbo yangu inafura na sijui ni nini. Iko ndani. Kumbe nimeshika mimba juzi. Hujawahi jua. Sijawahi jua. Tumbo inafura tu kwa mwili. Inafura tu. Bado niko mdogo sasa sijui. Sasa venye sijui hivyo ikafika wakati sasa nikaanza kumwana sijui. Huyu mama akakuja. Unashikwa na vidole huko kwetu hakuna matane. Hospitali hakuna karibu. Huyu mama anakushika. Bibi mkubwa. Unaraliwa na vidole uko chini. Nyasa ndio na hospitali yao. Wanakusalisha nyumbani. Na saa mtoto. Mauchungu nayo unaambia uoge ama uoze. Nikakaa na huyo mtoto wangu. Unachinjua mbuzi ndio upone. Huyu mtoto hakuna manguo. Wanachinja mbuzi wanatoa ngozi wanakausha. Wakikausha ndio kapea mtoto joto. Sasa ichuka yenye uko nayo, ichuka kama ya mazai ndio unafunika naye nini? Mtoto ndio blanketi. Mtoto kama ako ndani ya ngozi. Wakikausha hii kangozi, sasa wakikausha hii kangozi ndio itakuwa kangoi akubeba mtoto. Unakaa miezi 3. Ukipita hiyo miezi 3 ukimaliza, sasa naambiwa sasa wewe hiyo miezi 3 imeisha. Sasa utaanza kazi yako yenye ulikuwa unafanyanga. Nikaanza kuchunga nyumba wakanijengea kanyumba kangu. Wakaniwekea kando huko sana mtoto wangu. Naenda kukula kwa huyu mama mkubwa na kuja nalala kwa nyumba yangu. Sasa nikaanza tena kuchunga mbuzi, naenda na mtoto. Mtoto anaweza lala, uko naye kwa mgongo unalala na tumbo. Kwa tu umebeba maji, unalala na tumbo mtoto ako kwa mgongo. Hata ukishikwa na uzingizi hiyo mbuzi iende, ikipotea hata moja ukikuja utagongwa. Utagongwa ulale msituni na wanyama. Utagongwa ulale huko msituni. Sasa mimi nilikuwa naenda hata mtoto akilala kwa mgongo, inalala tu na tumbo. Inatunga hiyo mbuzi, inarudisha jioni. Kufika jioni niko na kuni kwa mgongo, niko na pimbo, niko na mbuzi. Umetembea hadi hata ukiset jua hakuna mahali ya kuoga. Jasho unakushika hapa unakaa black. Hata mtu hata kujua unakuwa nyeusi ti. Kukauka unakauka juu tumbo. Kumbe hata ukikuliwa na njaa inasoya ukikunywa maji na ufunge utasikia njaa. Uwezi sikia njaa. Nikaendelea tu kuchunga kukafika mahali mzee sasa nimemsoea kama mzee. Anakuja anaweka mkuki hapo kwa nini? Kwa mlango. Kwetu sasa ukiona hiyo mkuki imewekwa hapo karibu na mlango yako, ujue mzee leo atalala wapi? Atalala hapo ndani. Hapo kwako. Na hata kama hujaoga. Sasa kuoga maji kwa wapi na pengine ubebe sufuria uende uchote maji. Kuja naye ndio upate maji yako. Kuoga juu mali unapeleka mbuzi ikunywe maji mbali. Lazima uende na kibuyu yako ndio upate nini? Upate maji ya kukunywa. Upate maji ya kukunywa. Saa ngapi utapata maji ya kufua ama ya kuoga? Na kwetu hakuna manguo yenye watu unafaa. Unaweza faa skati moja. Unaweza faa skati moja karibu mwaka. Mara ukienda kunini kwa mto. Nini kikunya maji. Mbuzi kikunya maji na hata unaingia unaoga. Ukioga unaocha kaskati yako unajifunga leso. Inakauka. Ikikauka unafaa.
Sasa hiyo nguo unavaa nguo moja hiyo na unapakana mafuta, si mafuta hati yenye tunajua huko tunaona ni Kenya. Jua tujaiona kitu kama hiyo kama ni mafuta. Huko ni nchi nyingine. Nchi nyingine. Juu kama ni mafuta hatupati mafuta ya hiyo ya kupakana hakuna. Utafarara unakaa hivyo hadi unakauka. Kusema unapakana mafuta na hiyo kanguo ikikauka ndio unafaa. Unakuja tena unachunga mbuzi. Tukaendelea hivyo, naenda nachunga. Mzee nakuja nachukua mkuki naika kwa nyumba yangu. Najua mzee leo analala hapa kwangu. Mtoto wangu huyo mkubwa alikuwa msichana, akakuwa mkubwa. Wenye nifika mahali akakuwa mkubwa. Sasa akaanza kutembea. Akakuwa na mwaka. Sasa hiyo niko na miaka 12. Mtoto akatembea. Venye mtoto alitembea nikaambia sasa huyu mama mkubwa, sasa wewe utakuwa ukichunga nini mtoto juu mtoto amekuwa mzito sana, nikibeba ninaumia kifua, nimebeba kuni juu mtoto unaleta kwa tumbo, kuni nyuma, kibuyu ya maji unabeba kwa kichwa. Sasa hii mizigo yote ndio unabebana na bado uko na pimbo, uko na mbuzi. Sasa mtoto akakuwa na baki akabaki. Kwetu si mahali unasema kuna madawa unaweza kunywa ukose kusaa, hakuna, hatujui hiyo kitu. Hatujui hiyo mambo. Nikakaa venye huyu mtoto alifikisha mwaka, nikapata mimba ya mtoto wa pili. Venye nilipata mimba ya mtoto wa pili, sasa nikaanza kugonjeka. Nikaambiwa hata kama umegonjeka lazima uende uchunge juu hii mahali ndio uhai yetu. Kikosa hii mahali sisi hatuna maisha. Kwetu hakuna mahali unasema mtu ako na shamba yake ama unaweza ishi. Hii mahali ndio wanategemea na ndio tegemeo na ndio kila kitu. Na ndio unaona hii mahali ikichukuliwa hata na adui hakuna mahali unaweza enda. Nikaanza kuchunga tena nikiendanga na mimba yangu nikigonjekanga. Kuna mimba ingine. Mimba ingine sasa ya pili. Sasa naenda nachunga na kuja. Ya huyu mzee tu. Huyu mzee tu. Sasa nimesoya, sasa nimekuwa mtu mzima, sasa nimesoya, nimejua sasa ni wangu. Huko Turkana hukuwa na vijana wenye walikupenda wakakunyemelea ama vijana hawaruhusiwi? Kijana hawaruhusiwi. Juu kijana ana mali. Na mali ni wazee ndio wako na mali. Ile mali iko huko ni ya mzee. Ni ya mzee. Sasa hata babako asikie uko na kijana fulani, unaweza pigwa uuliwa. Juu unaleta umaskini. Unaleta umaskini. Tunataka mwenye analeta ng'ombe kwa boma na mbuzi. Na kwetu mtoto msichana ni kama kwetu ni kitu ya kuuzwa kwenda kwa soko. Sisi si mtoto msichana tunaelewa venye sasa unaona watu hapa Kenya wanaelewa huyu mtoto bado kwenu ni Kenya. Mpaka mmesahau huku ni Kenya pia. Mmesahau huku Kenya sasa ni kingine. Sasa kwetu mtoto msichana kwetu ni kama kitu ya kuuzwa. Na sisi mtoto msichana ama bibi wachukuangi kama ni kitu ya maana, wanachukua kama mfanyikazi. Juu kama mzee hawezi fanya kazi ya boma, ni wewe ndio unajenga, ni wewe ndio unachunga, ni wewe ndio kila kitu. Sasa ni wewe ndio kila kitu, wanakubebanga hivyo, yani si ati yenye sasa ninaona huku maisha ni tofauti. Sana. Juu sisi yenye tumepitia sio hivyo. Wewe ndio mzee atatoka aende asurure kijijini. Juu kwetu sasa kama watu wanakuanga wamesanyika mahali pamoja juu wana ardhi, mnaweza jenga kuanzia hapa mpaka na huko mbali. Mko mmefuatana. Sasa si mahali ati unasema huyu hapa ni shamba yangu, hakuna. Uwezi kubaliwa kijana. Sasa mzee atakuja tu, unakuja unafaa hicho kachanga moja unaletewa, unaona tu mzee anakujanga kila siku kwenu. Unadhani ni rafiki ya babako, kumbe huyo ndiye atakuwa bwana wako na ni kama babako. Ni mzee sana. Sasa venye nilifika nikaumana, siku anajua karibu nisalie msituni. Kafika kwa boma nikasaa mtoto wangu wa pili. Sasa venye nisaa mtoto wa pili nikasaa kijana. Venye nilisaa kijana wakajua tumepata mwanaume ya boma. Sasa venye nisaa mtoto kijana nikasaa mtoto kijana, sasa nikafanywa kimila, nikakaa tena miezi 3. Kukaa sasa mwezi 3 nikaambiwa sasa tena utaendelea tu na kazi yako ya kuchunga. Hao mama wakubwa, mzee alisema hao mama walifanya kazi yao wakamaliza. Sasa ni kazi kwa mkono wako. Sasa wewe ndio utakuwa ukichunga hii mali, juu watoto wako ndio
Wadogo. Sasa walimaliza kulea, kazi yao ni kukula. Sasa wao ndio mfanyikazi aiboma. Ndio sababu wanakukaribisha. Sasa ndio mfanyikazi aiboma. Na watoto wako ndio wadogo. Sasa kufika venye watoto wangu ndio wadogo. Sasa niling'ang'ana tu kuchunga hata na huyu mwingine akakuwa mkubwa. Venye alikuwa mkubwa nikaachia mama. Si huko kwetu nakwambia hakuna madawa. Nikapata mimba ya pili. Venye nilipata mimba ya tatu sasa. Nikapata mimba ya tatu. Nikachunga tu mbuzi. Sasa ni huyu mtoto wa pili nilikuwa na miaka 16. Sasa huyu ya tatu nimekuwa mkubwa sasa. Nimeelewa mambo ya maisha, lakini nimepitia. Kama mzee anaweza toka na makisirani yake huko, wewe ndio unatua ngoa. Nao mama ukikataa kufanya kenye wanakuambia, unatandikwa. Unapigwa. Na utafumulia juu kwa chini sheria. Na huwezi enda kwenyu. Hakuna. Unaenda kufanya nini na baba alisema mimi nimekupeana. Unaona venye nilinunua mama yako hata nikiua na mikono yangu nimekupeana hivyo. Sasa kwetu mtoto msichana unapeanango kama mtu mwenye ameuzwa. Sasa nilikuwa hata ukipigwa ufumilie, uamuke kesho ulie na machozi yako na mapimba hata ukigongwa unakunyisha hata kama umegongwa damu imemumika. Unatibiwa vizuri sana, unachinjiwa mbuzi hata kama umekatakata uende uchunge mbuzi. Kwetu hata hii mambo ya kusema ya mwezi ama nini. Mama mtoto kama sasa ukipata hiyo mambo yake ya mwezi huwezi pitia katikati ya watu. Unatengwa kama mtu mwenye amekufa. Unawekwa unajengewa nyumba kando ya boma. Na huwezi pitia katikati ya watu. Hapana. Unapita kando mpaka siku zako zitaisha. Na kwetu si mahali ati unasema uko na vitu hizi tunatumia sai. Vitu kama nini? Kuna hizi vitu kwa kutumia kama sasa always yenye tunatumia huko. Nini hizo? Hizi yenye tunatumia sai. Nini hizo? Si kuna pads yenye wamama wanatumia. Nyie hamna pads huko kwenu? Hatuna. Ni ya waruhusu ama unaweza nunua ukitaka? Sasa huko hakuna. Hakuna hata hakuna aziuzwi. Town ni mbali. Na unajua hiyo town si ati mahali utaruhusiwa uende. Ni ngumu. Wewe ni kama mfanyikazi. Lazima uende. Ukienda sasa nani atakupeleka? Kweli. Nani anakupea pesa? Hakuna pesa unapewa. Sasa mzee akienda kuchunga, mzee akienda kama ni kuuza ng'ombe ameuza. Ataenda yeye mwenyewe, aende na punda. Aende siku 3 ndio afike town. Na akifika town, anaenda ananunua kama ni mahindi ni mahindi. Kama ni unga ni unga. Mtakula hiyo unga siku itaisha ndio inaendewa ingine. Hakuna kusema unabadilisha chakula ama unafanya hivi. Hapana. Kitu kama hiyo hakuna. Ni wewe mwenyewe sasa ndio ujue ukule hata ukikula hiyo chakula moja. Bara kitu wa uzima ni uhai. Bara ni uhai. Yenye sasa ikafika mahali wadui wakakuja juu kwetu ni mahali kuna watu wamejenga mahali pamoja. Wadui wakakuja kwetu. Adui wakikuja kwetu kuchukua mali wanakonganga risasi kwanza katikati ya boma. Venye watagonga katikati ya boma. Sasa ndio mnajua ni hatari. Sasa kila mtu ujue venye utajiokoa. Venye walikuja wakagusa wakagonga risasi kama 3-4. Hawa ni hawa kuiba mifugo. Sasa mfugo ndio wamekujia. Mzee alikuwa anakaanga karibu na boma ya mbuzi. Venye walifika mzee akagonga risasi amekatalia kwa baba hakuwa na bunduki. Sasa vijana ndio wako na bunduki. Ana bunduki na vijana wanalinda na huko nje. Sasa yeye alikatalia kwa boma ya mbuzi. Akiambia atoke atakufa na mali yake. Akagonga risasi akakufa. Sasa venye alikufa, sasa sisi venye wadui walikuja kila mtu ajue mahali ataingia. Sisi tukatengwa juu mimi niko na watoto 3 na ni wadogo. Na wanalia, siwezi jifisha na watu wenye wana watoto. Sasa venye nilienda tukaingia msituni. Venye sasa tuliingia msituni. Sasa mama wakasema wewe ni watoto ni wako ujue. Sasa hapa ni kila mtu ajiokoe na maisha yake. Okoa uhai yako na maisha yako. Sasa sisi tukaingia msituni. Na venye tuliingia msituni, wadui wakakuja. Kwetu kuna wenye wanachukuanga mali
na kuna wenye wanarudingi nyuma kuua watu. Na kuna wenye wakigonga tu risasi moja wanachukua nini? Wanachukua mbuzi. Wakichukua mbuzi au wengine wanakuja mguu wanakuja kuua watu. Sasa venye walirudi wakakuja wakasema sasa nyinyi mjue venye mtafanya, mambo ni mawili. Sasa wayeni potee ama mfanye venye tunataka. Sasa tukasema bado mtuue, mfanye venye mnataka, mtuache. Wakachika moja kwa moja, tukatufanyia unyama hapo, wakatuchika cha nguvu. Sasa venye alituchika cha nguvu, mtoto wangu huyu ameka 5 akaona nikishikwa akapiga nduru. Venye alipiga nduru, mtoto alipigwa risasi. Venye mtoto alipigwa risasi, nikalia na uchungu, nikaambia mama, mambo ni mawili. Venye utataka, kama unataka uzima yako ishi, ulilie hii mtoto wako ama tukugonge risasi na mtoto. Nilikubali wafanye venye wanataka. Na ujui hata watu ni wazafi ama nini. Tukarepiwa, wakaenda wakatuasha na watoto. Venye sisi tulirudi sasa mali imeenda, mzee ameuliwa. Tukarudi nyuma. Kurudi nyuma kuja kuangalia kwa boma ni nini ilibaki. Nilikuta mzee amekufa, mzee ameuliwa. Mamangu mwenye ameoa, mamangu ako na bibi wengine. Na bado babangu alikuwa mkonge sana, alikuwa na miaka mingi sana. Alikuwa kama 75. Hasa angeweza kukimbia. Babangu akagongo risasi, mama akagongo risasi ya mguu. Juu alikuwa anaokoa mzee. Sasa kwetu hakunanga hospitali. Sasa venye mama alibulidi sana na akabulidi. Sasa mama alibulidi akakosa mtu wa kumsaidia akakufa. Mama yangu na babangu akauliwa na adui juu tulikuwa tu landi moja. Sasa venye sister yangu, niko na sister mmoja, venye watu walitoroka mbio wakakimbia. Hao watoto wa mamangu wakakimbia kwa 3. Sister yangu mimi nilipata tu watoto 2. Sister yangu sijui kama aliuliwa ama akowai juu si kuwahi kumpata. Mimi nilibaki tu na watoto 2 venye walirudi kwa boma. Hawa ndio ninakaa naye. Na hao na watoto wangu. Hawa ndio nilishika. Nikasema wacha tukae na hawa watoto. Sasa nikaamua nikasema Mungu anisaidie, anipe nguvu niishi na hawa watoto. Sasa nikashika hawa. Tukakuja ikafika mahali sasa wakati askari walikuja kuokota watu wenye wameuliwa. Sisi tukachukuliwa tukawekwa kwa gari moja, tukaletwa katikati ya town. Tuliletwa katikati ya town, tukakaa kama wakimbizi. Town gani? Town ya ni town Baragoi, kuna town kanaitwa nini? Kanaitwa Atial. Kwa hapo hivyo tukaletwa kwa hiyo town. Kwenye tuliletwa kwa hiyo town, tukakaa hapo. Wakasema sasa ujue wenye wanataka kutoka huku watoke. Huku mali tulikuwa tunaishi ni mali msituni, ujui. Sasa mabibi ya mzee sijui mali walienda. Mimi nilikuja tu nikakuta wazazi wangu walikufa wote. Tukachukua tukachukua matawi na mawe tukawekelea na tukaacha hapo. Si watu ati wenye wanasikwa. Juu watu wenye wameuliwa si watu wachache. Watu wengi ni wameuliwa. Na huko si mali wanajua anasikanga mtu anatufangwa tu kama mbwa. Hata mtoto venye aliuliwa aliwekelea tu mawe na matawi tukamwachanisha hapo hivyo. Sasa hata wazazi wangu ni hivyo ndio tulimfanya na tukaacha hapo hivyo. Sisi tukaletwa hapo town, venye tuliletwa hapo town tukaambiwa wenye wanataka kuenda kutoka huku juu watu wanauliwa sana. Mimi nikaona sasa mimi sina chochote. Sina baba ama mama. Na sina hata dada hata mmoja mwenye ninaweza tegemea. Isipokuwa ni Mungu tu ndiye ninaweza tegemea na nisaidie. Nikasema wacha mimi nibeba hata mimi nikuje Laikipia. Venye tulikuja tukatafutiwa manyumba, nikapewa nyumba moja. Nyumba ilikuwa nyumba ya matope. Venye sasa mvua ilianza kunyesha, hii nyumba ikaanza kubomoka. Na saa hiyo chakula mnasaidiwa kila kitu mpaka chakula. Na watoto si ati wako na blanketi ama kitu wa kulalia, hakuna. Ikatoka msamaria mama mmoja anaitwa Susan. Akanisaidia, akanibaia mattress, akabaia watoto manguo. Akaniambia watoto wacha tusaidie waende shule.
Akapeleka mtoto wa kwanza, akapeleka wa pili, akapeleka wa 4 na wa 3. Sasa watoto wenye walienda shule, sasa mimi nilikuwa naenda kibarua ya kuna asa akanipanga kazi, ninaenda kuocha manguo, saa nyingine ninaenda kuocha vitu. Saa nyingine nikuta hata hakuna kitu, ananipea chakula watoto wake nilala jana ndio watoto wapate kukula. Saa nyingine ukienda kuosha hata kama nikasoa kona anakupea. Unakuja ununua kama ni sukari ya 25 na kaunga wa kula. At least watoto wangu wamesoea mchana, si watoto wenye walavi wamesoea hadi kula mchana. Hapana, ni watoto wenye wamesoea maisha ngumu. Sasa nikasema hapo ni at least. Sasa akaanza kunisaidia hivyo, akanitoa kwa hii nyumba akaniweka kwa nyumba ya mabati. Yenye aliniweka kwa hii nyumba ya mabati. Sasa ikafika mahali hakunisaidia miezi kama 3. Sasa nyumba si kulipa mwezi hiyo 3 na shule hata watoto wa kufanya mtihani. Hakufanya mtihani ya E3 juu mimi sikuwa na uwezo. Juu mwenye alikuwa ananisaidia sasa sina nini, sina uwezo venye nitafanya. Sasa venye nilikuwa ninaomba na hata mtazamaji wangu nilikuwa tu ninaomba venye hao watoto watasaidika. Juu unaona sasa kama huyu mtoto msichana, huyu sistangu mwenye tuko na yeye, kuna sababu hata Mungu akufanya wazazi wao wangu waende ndio watoto wapate kusaidika. Saa hiyo mtoto wetu angekuwa ameuzwa juu saa hiyo ako na miaka 10, angekuwa saa hiyo amechaa peano ako kwa boma yake. Juu kwetu hakuna si masomo utapelekwa. Mtoto msichana wanajuanga anauzwa, si akukaa kwa hiyo boma. At least kijana. Sasa nikasema Mungu ana sababu. Kenye tu mimi nilikuwa naomba usaidizi. Kenya watoto watasoma, wasipitia at least maisha yenye mimi nimepitia. Kweli kabisa. Tu nimepitia si chakula, si kupigwa, na si ati wazazi niko nayo. Sina hata mama ama baba ama sister yangu sahi, hata nikikufa hata sahi hapa ni watoto ndio watanisika. Juu sina mtu hata mmoja mwenye anaweza kuwa tegemeo yangu. Sikokuwa tu ni Mungu watasaidika. Ndio tegemeo yangu. Watasaidika mama. Ningeomba tu Mungu aguse na Susan mali aliko. Juu sahi venye msaada yake ile katika kwangu. Alinifunika aibu sana. Amenifunika kwa maisha yangu. Watoto kuweka shule na kushughulikia. Nimeona alifanya kitu wa maana. Na hata sasa mali hata hako nasema Mungu amsaidie na asichoke na mimi. Asione amebeba mizigo, asidi kunisaidia na hata Mungu atamsaidia. Nilikuwa ninaomba tu venye watoto watasaidika. Kazi yote yenye hata nitesa. Hata nikipata kapesa kidogo, hata kidogo tu niweke hata kibanda ya mboga niuze. Watoto wanaweza pata kalamu, wanaweza pata kulipia school fees. Juu sina uwezo, sina mbele ama nyuma. Kweli kabisa mama, ningependa utuambie. Na ikafika mahali, yani kukauka ya tumbo na venye sikuwa nakula nikagonjeka. Venye ilifika mahali niligonjeka, nikaenda hospitali, mama akanipeleka hospitali. Venye alinipeleka, nikaambiwa niko na growth ya tumbo. Venye ilifika wakati niko na growth ya hii tumbo, nikaambiwa nitafanyiwa operation. Akasimama na mimi nikafanyiwa operation. Na venye nilifanyiwa operation, juu ndio alikuwa ananisaidia hata watoto. Akasema sasa wewe Nancy utafanya hivi. Kaa hapa hospitali usaidike upone. Juu mimi wacha nisaidie watoto. Mimi sitakuja juu sina chochote ya kukulipia, pengine nisaidie watoto. Nikakaa hospitali nikakaa miezi 2. Penye nilikaa miezi 2 nikaanza kuwaza watoto mimi ndio huyu hospitali. Sina mtu wa kuniona, sina pesa ama lini ya kutoka kwa hiyo hospitali. Sasa ninaomba tu Mungu nisaidie hata msamaria mema mwenye atanitoa hapa hospitali. Nikaanza kukua na stress, kinaona ikaanza kumwaga maji. Nilianza kumwaga maji, daktari akaniambia Nancy, sasa wewe utaishi hapa juu operation yako haiponi. Baada ipone, wewe unaingiza stress, inaanza kupanuka, inaanza kumwaga maji. Kubali juu Mungu atakuacha. Simama tu uombe Mungu atakusaidia na utapona. Na ukipona utaenda kuona hawa watoto. Juu sahi shukuru Mungu umefanyiwa operation na uko hai. Kama ungekufa hawa watoto ungeachia nani? Sasa nikaanza kukua na hope. Wacha nikaigroove sasa ndio nipone. Ndio niende niangalia watoto. Nikakaa
Soja akakuja akaniambia, Nancy, sasa we una lingine, una mtu yoyote na una mtu wako. Sasa we fanya hivi, itakupitishia tuko makordo, upite uende uone watoto. Akanitorokesha usiku, nikaenda nikakuja nikaona watoto. Venye nilikuja kuona watoto, nikakuta kweli huyo mama amesimamia watoto chakula. Nikakuja bado sijapata nguvu ya kuenda kazi, nikaanza kukaa. Na kazi kama kazi ya jembe, siwezi. Juu nikianza, juu si kupata madawa, juu si kuwa na pesa ya kununua madawa yenye nitaisapona kabisa, niko na nguvu. Nikienda hata siku 3 ninaanza kukunjeka. Sasa ninaendelea tu kazi hiyo, nikienda nipate ya kuosha vitu, nipate ya kufua, hata watoto wapate kitu ya kukula. Mimi ninaomba tu mtazamaji yangu mwenye ananiangalia, Mungu amguse Kenya, atanisaidia nipate kusaidia watoto wasipitie maisha ngumu enye mimi nimepitia. Nimepitia kwa wazazi na sina chochote ama mbele na nyuma. Kweli mama, umesema tumekusikia. Saizi unafanya kazi gani? Saizi sina kazi na sina kazi yote nafanya. Nikipata kama ni kazi ya kufua ninaweza fua. Nikienda kwa huyu mama bado ananishikilia, saa ingine nikienda nikipata kama ni ya kuacha vyombo naweza osha, naweza mfagilia nyumba. Kama ana pesa ananipeanga hata kama ni chakula. Kweli. Asante sana. Na story yako kwanza inahuzunisha na inaturudisha nyuma. Hatukutarajia pengine Kenya tunaweza kuwa katika hiyo nafasi. Unasema paka wa leo hiyo tabia bado, hiyo tamaduni inafuatiliwa. Bado inafanyika juu sasa hivi yenye nimefika hapa hivi ninaona ni Kenya, anaona ni tofauti. Sasa hivi nimefaa nguo na tuko tunafaa nguo, shuka tu unajifunga na kaskat. Sasa hivi naona hata viatu ziko watu wanafaa. Na sasa hivi tulikuwa tunafaa viatu ya ngozi. Halafu unachonewa, unafaa tu unafunga, unatembea. Hata sasa hivi watoto ni kuambia hawana viatu kama Silvers. Enye huyo Susan alimnunulia ndio walifaa na ikaisha. Na sina pesa yenye nitaweza sema nitawanulia nguo ama nini. Nikipata napata ya tumbo kama mtihani hata wakufanya. Nikafukuzwa, nikaenda nikaongea na mwalimu. Akaniambia sasa we ujue venye utafanya. Sasa sina mbele na nyuma, nikasema sasa Mungu anishughulikie. Kweli, asante sana kutufungua macho. Story yako nimekuambia inatufungua macho na pia inatuelimisha. Najua Mungu atakusaidia. Manake haikuwa kupenda kwako ama kutarajia uzaliwe kule, bali ni mipango ya Mungu, ndio hata sababu uko hapa leo. Hujui ni wangapi wataokolewa. Umesema kunaitwa Turkana. Mtu pengine angetaka kukusaidia, angetaka kufikia, kupigie simu. Mwingine hata angetaka mwende mtembee naye aone kama hii hali ilivyo, jinsi mambo yalivyo. Atakupata kwa nambari gani ya simu? 0793 58 00 75. Majina ni Nancy Aplot Kerio. Nancy Aplot Kerio. Asante sana kwa muda wako. Mungu akubariki sana. Natumai kutoka popote tukirudi mambo haya yatakuwa ya jinsi yalivyo. Ila asante kwa muda wako. My good people, that has been our guest story. Mmeweza kuisikia alipoanza hadi mwisho, and I'm sure we've moved with our guest paka pale ambapo amefika. You've seen indeed our guest ako mahali ambapo anahitaji msaada. When if you are in that position, kindly anything, that call, that 10 bob, anything you can do to reach our guest via the number ambayo iko pale. Let's do it all together, manake pamoja tutaweza kusaidiana. Thank you so much for joining Bob Shakwila Show community. Kama ni mgeni hapa, continue following our show. Tuko na shows kila siku hapa kwenye hii channel. Just subscribe and turn on the notification. Don't forget to like for the video to reach a wider audience. Thank you so much. I've been your great host, Bob Shakwila, and this is the Bob Shakwila Show. Bye bye. God bless you.